Habari zenu wapendwa wangu, karibuni katika chaneli yangu, na leo katika video yetu tutajifunza kutengeneza keki ya unga wa semolina. Naomba sana usisahau kusubscribe na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Kwa kuanza resipi yetu tutaweka siagi au blue band laini kiasi kikombe kimoja sawa na gramu 120. Unaweza kutumia hata mafuta ya kupikia. Na tutafuatia kwa kuweka mayai 4 pamoja na sukari. Mimi nimetumia unga wa sukari, yani sukari ya unga kiasi kikombe kimoja. Na tutachanganya pamoja vichanganyike viwe kitu kimoja. Baada ya kuchanganyika tutaweka ladha au harufu ya vanila. Wenyewe huwa wanapendelea kuweka rose water, yani maji ya wardi. Baada ya hapo tutafuatia kwa kuweka unga wa semolina kikombe kimoja. Tutaweka baking powder kiasi kijiko kimoja na baking soda kidogo sana. Baada ya hapo tutaweka nazi kavu, yani chicha za nazi kavu, zile ambazo tunatengenezea kashata. Unaweza kutumia kavu au ambazo za nazi yenyewe umezikuna. Na tutaweka unga wa semolina nusu kikombe. Tumetumia unga wa semolina kikombe kimoja na nusu. Mwanzo tuliweka kikombe kimoja na sasa hivi tumemalizia kwa kuweka nusu iliyobaki. Na tutachanganya vizuri na tutamalizia kwa kuweka mtindi. Unaweza kuweka mtindi au maziwa ya kawaida. Utaweka katika tray yako na utasambaza. Hakikisha tray yako uliweka mafuta mwanzoni na utaipambia kiasi nusu saa, moto wa juu na chini kwa nyuzi joto 120. Baada hapo nitaweka mbegu za ufuta juu kuweza kuleta mvuto tu, si kitu cha lazima. Na kama hutopenda mbegu za ufuta unaweza kuweka karanga au korosho au lozi.
Kuendelea na process nyingine, tutaweka sukari kiasi kikombe kimoja na maji kiasi kikombe kimoja na tutachanganya. Na baada ya hapo tutaweka ndimu kukata ukali wa sukari. Unaweza kuweka hata vanila kama hutotaka ndimu, ila ndimu wenyewe ndio huwa wanapendelea kuweka. Na hii keki ina majina mengi, inaitwa keki ya semolina au inaitwa basbousa kwa jina la Kiarabu, kwa jina la kawaida la Kizungu au kwa nchi ambazo za Kizungu wanaita Rava cake. Shira yetu ipo tayari au syrup. Haitakiwi iwe nzito sana mpaka kufikia kuweza kuganda, inatakiwa iwe nyepesi. Keki yetu ipo tayari, imeiva vizuri, na tutakata slesi na kunyunyuzia shira au syrup yetu ambayo tumetengeneza. Na wakati unanyunyuzia keki yako shira au syrup, hakikisha kimojawapo ni cha baridi. Kama ni keki ya baridi basi shira iwe ya moto, kama keki ni ya moto basi shira yako iwe ya baridi. Kama mnavyoiona keki yetu ipo tayari, ni nzuri, iko softi, inanyambuka, inavutia, ni tamu. I hope mmefurahia video hii na mmejifunza. Asanteni kwa kuangalia video hii. Msisahau kusubscribe na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Asanteni sana.